juu kuna vile kwangu nimeona kuendi vizuri. Mm-hmm. Nimeona bwanangu for Alfred amechange sana. Naona ni kama ananicheat na mtoto wangu. Mtoto wangu? Chini butu sanitize simu tujue kama ni ukweli kama wanacheat. Jubado wajaitiki. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl and today for I hope guys muko poa. I hope muko chonjo. So guys, niko na ule msichana wetu. Baide tulikuwa tunakuitaje? Rose. Oh, Rose. Ameza kunitafuta, nataka kusikia kenye kimetuma, nitafuta ama anataka what, sindio? Mambo? Poa. Uko aje? Niko poa lakini si vile. Niambie sasa. Mimi nimekutafuta sana juu venye tulitoka kwa stepfather venye nilifukuzwa. Mimi nilienda nikaona acha nirudi juu sikuwa na place. Aya, ulirudi? Sikuwa na place ya kuenda. Si ikabidi nirudi usiku. Sio kurudi, mimi nikampata na mwanamke mwingine. Nikamwambia anipe place ya kukaa. Akaniambia ati awezi nipea place ya kukaa juu nilituma ndoa yake ivunjike. So mimi venye nilitoka nikaenda, sasa siku hizi tu niko huku naomba tu place ya kulala. So mimi nimekutafuta ili tu kama unajua penye mamangu tu alienda tuweze kuunganishana na yeye, ni muombe msamaha ndio tuweze kurudiana. Junajua nilimkosea lakini sasa sina place ya kuenda. Sasa hivi umeona mama yako ni mzuri na venye ulimuogeleshea rudiness. Lakini unajua hapo mimi nilidhani nitabaki na stepfather, sikudhani ataniacha hata yeye. So unataka kumuomba msamaha? Umwambie aje? Nimwambia nisamehee venye nilituma ndoa yake ivunjike. Mimi tu ni mtoto wake, mimi ndio mtoto wake mkubwa. So hivyo tu. Na ndio niweze kuishi tu vizuri venye nilikuwa naishi kitambo. Na mbona sasa ulifikiria kumuogeleshea vibaya then na ukoona kama si? Hadi ulimdharau ukamwambia di wewe si mama yangu. Labda tu ni venye tu nilikuwa napoa mapenzi, kumbe ikukua ni mapenzi. Jesus. Si wewe ni wewe ulikosea ukamsema huyu si mama yangu. Ati mama yangu sijui anakuanga wapi, sijui nini, mambo mingi. Yaani unamdharau bara ya kamera. Unajua hata hali ugenyamaza. Sasa hapo nikaa jote ilikuwa imenipanda sana kwa mwili. Nikaona mama yangu sasa hata afai. So mimi nikaona stepfather ndio anafaa. Kumbe hata yeye atakuja kuniacha. Sikudhani. Ni sawa basi. But ulikosea sana. Huyu ni unaona siku nyingine. Usiwe yota kuharibia mtu mwingine doa. Usiwai yota. Juu sasa, unaona uliharibia mama yako. Ujui mama yako kwenye yako sahi. Tunasema ujui. Ujui venye anakula nini. Anaishi wapi. Ulimuharibia kila kitu. Hata sahi nikeza muona tu, inaeza muombea tu msamaha. Anisamehe tu. Kila mtu anakosea. Sawa basi, me I'll try my best na nitakusaidia. But sijui bwana ulifikiria hiyo. Sijui bwana ulifikiria hivyo. Sijui ulifikiria hivyo. Na mambo na mimba. Mimba ulisema uko na mimba. Then ukafika mahali ukasema una mimba. How? Sasa uko na mimba ama una? Sina mimba, nilikuwa nao lakini ule boy mwenye mulipata. Hiyo ndio alinitumia pesa nikaitoa. Kwa hivyo hiyo siku ukisema uko na mimba ulikuwa umetoa mimba uko na mimba? Sikuwa na mimba. Hiyo siku si. Na bwana sasa ukaamua kudanganya tena unaongea hivi. Juu sasa niliona huyu mamangu hataki kutoka, so nikaona acha tu nidanganye na hiyo ndio nione kama ataweza kutoka. Sasa ukaona udanganye na hiyo ndivyo mama yako atoke. Alitoka na wewe ukaumia bure. Sasa sikujua kama stepfather ataniumiza. We? Hiyo ni makosa mingi sana. So unataka kusema sasa hiyo una mimba? Sasa sina. Nilitoa Sawa basi. So guys, I think itafikia hapo. But kuna swali nilikuwa nikuuliza by the way. Mlikuwa mnakurana ama? Ni obvious. Hiyo ukatai. Unaitikia ulikuwa ni sawa basi. Ati umeniambia sasa hiyo unakaa wapi ama uko wapi?
sai tu nikipata na rafiki yangu na muambia nipe place ya kukaa siku mbili hivyo. Yaani umeishi hivyo kutoka hiyo siku? Sawa basi. Waishi hivyo until nikutafutie mama yako nione kama ataweza kukuongelesha kuongea na wewe, muombe msamaha. Juu na umejaribu by the way tena umejaribu kupigia mama yako? Ah, anishiki simu. Unafikiri mimi ndi nikimeanza kumwambia mambo yako ati unataka kumwomba msamaha ataniitikia kweli? Unajua labda anaweza itikia juu. Unaona sasa nimekutafuta labda ataitikia. Mimi na hope ataitikia. Sawa basi, I will try my best. No, na baba yako hiyo step father umejaribu kumpigia tena na temenye alikufukuza ama bado? Venye mimi alinifukuza niliona hata siwezi mpigia tena, sikumpigia. Nikasema acha tu akae na yeye mwenye yako naye kwa nyumba. Sawa basi. So I'll try my best. Nitaweza kukupigia simu nikwambie. Akiitikia nitakupigia simu nikwambie pahali tutapatana. Ukuje uombe mama yako msamaha, sijui kama ataitikia ama atasema aje, I don't know. Hebu tuanze kusema ati sijui hata kusamehea, hata kusamehea. Hebu tukae hivyo until tumtafute tuweze kujua kama atakusamehea, si ndio? So I think guys mmesikia kenye kilikuwa kimetuma nitafute, and I think mambo itakuwa sawa. Sijui kama itakuwa sawa ama itakuwa aje, but stay tuned tuone tukitafuta mama yake venye atasema ama kama ataitikia kumsamehea. Bye bye guys, tupatane kwa next video. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. If you are new here and you have not subscribed, remember to subscribe, like, share and comment. Follow me Instagram, TikTok, FB, everywhere. And Tadev, bye. I love you.